Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Mbugi TV. Leo tupo katika kipindi chetu pendwa cha Red Flags katika mahusiano au rafiki. Kwa utangulizi ningependa kuanza na urafiki au mahusiano ni sehemu ya msingi sana katika maisha ya binadamu. Aidha kwa upande wa kike au wa kiume. Pia kwenye mahusiano au urafiki kuna muongezea mtu kujiamini, kujijenga kihisia na pia muda mwingine kuwa na maendeleo. Lakini pia leo tutazungumzia maana ya red flags, ikiwemo athari zake, aina na pia jinsi ya kukabiliana na red flags. Leo tumetembelewa na mgeni wetu mpendwa, dada Judy. Karibu. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Judy Agustino. Nafurahi kukaribishwa katika studio za Mbugi TV siku ya leo. Asante sana. Asante, karibu. Kwa kuanza ningependa utufafanulie maana ya red flags. Red flags ni ishara au tabia ambazo zinaonyesha kuwa kuna tatizo linaenda kutokea na kuharibu rafiki au uhusiano. Sawa. Tuambie red flags kwa Kiswahili ili kwa ambao hawajui. Ni tabia au ishara hatarishi katika urafiki wako ama mahusiano yako. Viashiria ambavyo vinakufanya ujihisi vibaya, kuwa na msongo wa mawazo, vitu ambavyo havikupatii furaha katika urafiki wako ambao uko nao kwa wakati huo au mahusiano. Hapo naomba pia utueleze aina za red flags. Asante ndugu mtangazaji kwa mada nzuri ya siku ya leo kuhusu red flags. Dalili. Kwa siku ya leo tunaenda kuzungumzia dalili za red flags katika mahusiano, urafiki, kikazi, maofisini, watoto na kadhalika. Tukianza kuzungumzia upande wa mahusiano, red flags zimegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kwanza katika mawasiliano. Unaweza kutuma message asubuhi kwa mtu wako ama rafiki yako, boyfriend wako, message ikajibiwa saa 12 jioni, kitu ambacho hakikuwa kawaida. Na ili ugundue kwamba ni red flags, kwa sababu sio kwamba message ikijibiwa saa 12 ndio red flags, no. Ila ni kitu endelevu. Mara ya kwanza, mara ya pili, wiki, mwezi, hiyo ni dalili sasa. Dalili inayofuata wakati wa kupiga simu. Ilikuwa ukipiga simu hata kama hajapokea kwa wakati huo, ni ndani ya dakika 2 inapokatika anarudi. Lakini unakuta unapiga simu zinakutwa miss call na simu hazipigwi. Hiyo ni red flags. Kuwekewa mipaka mikubwa, yani mipaka migumu. Niseme labda kwa lugha nyingine, ile kumkataza mtu kwamba usifanye hiki, yani kuonyesha kama ana wivu uliopitiliza, naweza nikasema hivyo. Anakudhibiti. Kudhibiti. Kudhibiti ni red flags. Kudhibiti kuliko pitiliza. Kuna swala la nimeanzia kwenye mahusiano, kuna swala la kuombwa pesa, iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume. Mtu anaomba pesa bila kufikiria kwamba na huyu naye ana mahitaji yake. Unaweza ukaomba mara ya kwanza, mara ya pili, lakini isiwe ya kuzidi, endelevu.
kuna swala la, nimeanzia kwenye swala la red flag katika mahusiano. Kuna swala la kuombana pesa katika mahusiano. Aidha mwanamke kamuomba mwanaume au mwanaume kamuomba mwanamke, kwa sababu tumekalili kwamba mwanaume ndo anapaswa kutoa tu kumpa mwanamke, lakini kuna umuhimu pia wa mwanamke kama umebarikiwa kipato kumpa mwenzio, kumsupport. Sasa unapompa mwanaume kipato au pesa yoyote, inaonyesha ni dalili kama vile mtu anafanyaje, anaonga au ananunua upendo ambavyo imekaliliwa. Kwa hiyo unakuta mwanaume ukimpa anasema huyu amenipa, ananipenda sana. Kesho tena anarudi, naomba hela. Ya nini? Labda mfano unataka kukuta nyinyi wote ni wanafunzi, kuna masuala ya stationaries, kuna masuala ya kufanyaje, masuala ya vyuo. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta labda yeye kiuchumi hayuko vizuri sana, wewe umetoka kidogo kwenye familia ambayo inaweza kusapoti vitu vingi. Kwa hiyo unamsupport na yeye ili muweze kutimiza ndoto zenu. Lakini yule unayemsupport anaona kama vile wewe Kiswahili chetu tunapenda kusema kufa kuoza, yani umekufa umeoza kwake. Atambui kwamba unatoa kwa sababu ya upendo ulionao kwake, muweze kufikia malengo na kuweza kufika pale mnapotaka wote mfike. Kwa hiyo anatumia ile njia ya wewe kumpatia pesa kama udhaifu kwako na kuanza kukunyanyasa. Umenielewa vizuri hapo nadhani? Sasa narudi katika swala la kipato kwa mwanamke kuomba kwa mwanaume. Mwanaume anapoombwa pesa na mwanamke, shida inakuja inaonekana kwamba mwanamke anapenda pesa. Ndiyo. Lakini kimaandiko tukirudi, ni jukumu la mwanaume kumtunza nani? Mwanamke. Sasa kwa kuwa vijana wengi wanapenda maisha fulani hivi, yani anaona kutoa ni gharama. Sijui naeleweka? Anaona kama kutoa mwanaume, yani kumpa mwanamke ni gharama. Kwa hiyo atampiga Kiswahili, si atafanyaje, mimi leo sina hela, sina nini. Mwanamke ataanzisha tabia ambazo hakuwa nazo ili kuweza kukizi nini? Mahitaji yake. Kutafuta mbabazi pembeni ili aweze kumsupport. Sasa anapoanza kutafuta mbabazi pembeni, wakati ule ambao boyfriend wangu ananipigia simu nikiwa na mbabazi, siwezi kuharibu mambo mimi. Lazima ni seti kwanza kwa mbabazi anayenipa pesa, alafu ndo nitakurudia. Sasa ninapokurudia ndo shughuli inapoanzia. Kwamba nina kiburi, nina dharau, ndo hizo red flags sasa zinaanza. Kumbuka nikishaanza kutunzwa na mtu mwingine, sitakumbuka kurudi kwako tena. Pointi nyingine ni pale unapokuwa na rafiki yako katika wa mahusiano, unapokuwa na shida, hizo umetoka kazini, umepata stress ya kazi, una kitu kinakusumbua kichwa, unahitaji faraja. Yeye wakati huo anakuwa hana muda wa kukupa wewe faraja. Yuko busy na mambo yake. Hizo ni red flags. Pointi nyingine ni pale mtu anapokufananisha na mtu mwingine. Mimi nina kitambi. Nikivaa nguo ya kubana, kitambi hapa kina chongoka. Sasa wakati si tunatoka, so unajua lazima uonekane fati tumi. Sasa wewe unakuwa kama huko trapeza. Anaanza kukufananisha na mtu mwingine. Kwa nini usifanane kama yule? Kukufananisha na mtu, hilo ni tatizo. Wakati mnaanza uhusiano, hiyo ni pointi nyingine sasa. Mara nyingi mahusiano yanapokuwa mapya tumekuwa tukizoea kutamkiana na kupenda. Lakini ukishaanza kuona mwanaume wako swala na kupenda katika mdomo wake, ujue kuna shida sehemu. Red flag nyingine ni kumfananisha mtu na mtu mwingine. Hilo ni tatizo. Unakuta mwanamke au mwanaume, nianzie kwa mwanamume kumfananisha, maana ile ndio inatokea mara nyingi. Ni ngumu sana mwanamke kumfananisha mwanaume na mwanaume mwingine. Sasa wanga wakubwa hapa mara nyingi huwa ni wanawake. Mtu anakuchukua au anakutongoza ukiwa bado hujazaa, msichana ukiwa bado mdogo mrembo, hauna kitambi. Sasa mnaenda
mnapata, Mungu anawabariki, mnapata mtoto aidha kwa operation ama kwa kawaida, kwa kuto kuzingatia mlo kamili, kitambi kinatokeza sasa. Kwa sababu tayari umeshamiliki mwanaume, unasema hawezi kwenda kokote, mimi nimeshakuwa wake. Tunajisahau kwamba mwanaume anapokuwa amekupenda siku ya kwanza, kuna kitu kwako ambacho kilimfanya ili akupende. Aidha ni shepu, aidha tumbo alikuwepo, aidha ngozi ulikuwa unaitunza vizuri ukiwa msichana, aidha ulikuwa unasuka vizuri, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoingia kwenye mahusiano tayari yale ya kurasimishana, tunajisahau na kuacha ule uhalisia tuliokutwa nao mwanzo. Shida inaanzia hapo. Sasa unakuta mwanaume anakuambia una kitambi. Kwa nini usiwe kama Angel? Ukiona mwanaume anaanza kukuambia maneno magumu kama hayo, basi ujue tayari amesha anza kupoteza mvuto kwako. Au unakuta mwanaume anakuambia kwa nini usivae nguo zinazobana kama za mama nani sijui. Na wewe huwezi kuvaa zile nguo kwa sababu unajijua una nini? Una kitambi. Ulikuwa unazivaa kipindi kile wakati kabla umbo halijabadilika. Unakuta mwanamke, narudi kwa mwanamke labda akishaanza kumchoka mwanaume, anamwambia labda, natamani mtu mwenye kifua kama yule. Mimi nakumbuka siku moja nikiwa na boyfriend wangu. Sasa ameshaoa lakini sitamtaja. Sasa tulikuwa tuna miaka kama 10 hivi hatujaonana kwa sababu tulikutana nikiwa shule. Kwa hiyo nilipotoka boarding nikarudi Dar, mawasiliano yakawa magumu kidogo kwa sababu ya malezi. Hayakuwa malezi yale ya rahisi ya kutoka na nini. Kwa baada ya miaka 10 akawa amestruggle amenipata kwenye simu za watu. Tulipokutana nilitegemea kwamba ninapoenda kumtembelea atakuwa na yeye amenikumbuka. Umenielewa eh? Nafika pale amenikaribisha kule vizuri, nafika hotelini na nimekuja kutembelea mtu fulani. Akaniambia sawa. Yuko namba fulani. Kwa sababu naye alishashuka chini kuweka maagizo kwamba kuna mtu atakuja hapa. Basi nilipofika pale nikakuta makaratasi manini, nikasema hapa tuna miaka 10 katapakanya makaratasi namna hii. Nikasema kule atakuwa amenikumbuka kweli. Sasa sijui na yeye alikuwa anasubiria na mimi sijui niyatoe ile makaratasi nitupe, na mimi nikawa naanza nikatupa makaratasi nitaonekana sijasoma. Basi kumbe yeye kichwani mwake alikuwa anasubiria mimi nichukue zile laptop na makaratasi niweke pembeni. Na mimi nawaza yeye alitakiwa atoe ile makaratasi na laptop kwa sababu ni miaka 10 ani kumbatie kwa furaha. Sasa tukaenda kula kwa sababu ilikuwa ni jioni. Tayari kumbuka huku juu tumeacha kila mtu kaondoka na picha yake. Mimi nahisi hajanikumbuka, yeye anahisi mimi sijamkumbuka, kwa nini sijafanya vurugu pale kitandani. Akamsifia mdada. Kuna mdada alitukatisha mbele, alikuwa mzuri sana kweli. She was very beautiful. Mungu alimjalia. Unajua kuna mtu unapishana naye, unamwona kabisa huyu ni mzuri. Usiposema lakini roho itakubali. Akasemaje, napenda wadada wenye makalio kama wale. Sasa mimi na labda niseme si ni roho yangu, si nina roho ngumu, sielewi. Nikamwambia, "Ngoja basi mimi nimkimbilie." Nikakusaidia kumwambia mara nyingi huwa natamani sana mtu aishi anapotaka. Usimlazimishe. Nikamkimbilia yule dada. Nilipomkimbilia nikamwambia, "Samahani, boyfriend wangu anakusifia, anasema umeumbika vizuri. Sijui unaweza kumsikiliza?" Nakupa kitu ambacho ni ukweli kilitokea maeneo ya Ubungo hapo. Sitataja hoteli kuitangaza jina. Stendi ya mkoa hapo, hizo hoteli za hapo. Mimi wakati huo naishi Urafiki flat. Basi yule dada alicheka kwa sababu nilimwambia boyfriend wangu anafanyaje? Anasema umeumbika. Akasimama. Sasa yule boyfriend wangu mimi nimemkimbilia na maana ananifuata nyuma yangu Alipofika nilikula ngumi, nilikula makofi, nilikula. Yaani nilipigwa, nilichezea kichapo. Kumbuka huyo ni mwanaume. Lakini nikajiuliza kwa nini ananipiga wakati mimi nimemrahisishia kazi. Basi ile ndio ilikuwa mwanzo wa mimi na yeye kufanyaje? Kuachana, lakini yeye ndo aliyeniacha mimi. Nadhani labda kwa kuwa nilifanyia pande kwa mwenzangu.
Pia hapo wewe ni sababu. Yeah, na hisi mimi ndo nilikuwa sababu. Kwa hiyo swala la kumfananisha mtu na mtu mwingine, hilo ni tatizo. Pia hapo naomba nitoe advice kidogo kwa wanaume ambao ni wanapenda kufananisha mpenzi wao na watu wengine. Kwa kweli hicho kitendo kinatuumiza sasa na sisi wanawake. Yaani tunakuwa wadhaifu, tunakuwa unajiona sio mzuri. Unajiona sio mzuri. Kwanza unajiona hata mbele. Yaani una thamani hata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani wanapaswa kutumia namna gani kama kweli mtu unampenda, namna gani unaweza kumfanya aweze kurudi kule unapopataka. Lakini sio kutumia maneno makali kama hayo, sio kwa nini ufanane na yule, si kwa nini umekuja. Garamika unirudishe kule unapopataka. Hapo kuna dalili nyingine naweza kuongezea kwa upande wa majumbani. Unakuta mzazi au wazazi wamepata labda watoto watatu, lakini kwenye watoto watatu sio wote watafanana kitabia. Unakuta mwingine mcha Mungu, mwingine mkorofi. Pia unakuta labda mwingine kwa upande wa shule huwa hafanyi vizuri. Pale wanapoleta matokeo nyumbani unakuta mzazi anamwambia, "Mbona umefeli sio kama mwenzako fulani?" Hiyo inakuwa inamjengea mtoto kujiamini. Na pia tukiangalia kwa wenzetu wa nje, wenyewe huwa malezeo wakianzia kwa watoto wao wadogo. Kama mtoto amezaliwa anapenda labda kucheza mpira, hapelekwi shule, anapelekwa kwenye netball au football. Kama pia mtoto ana kipaji cha kuimba, anapelekwa kwenye uimbaji. Kwa mimi hapo nahisi kwa malezi ya kwetu kubongo, unakuta mtoto hana ile elimu ya darasani, lakini mzazi anamlazimisha awe na akili kama mtu mwingine. Umenikumbusha siku moja nikiwa primary. Sasa unajua maisha yanatofautiana ya wanafunzi. Kuna mwalimu wangu mmoja sitaweza kumsahau, mwalimu Shangai. Alinifurahisha siku moja. Mimi kwetu nilikuwa nimezoea kubeba rambo, ile Marlboro enzi hizo. Naweka nikawa naweka mule madaftari. Sasa yule mwalimu Shangai alikuwa mjamzito, kumbe mimi nilikuwa sijui kanini. Masuala ya mimba siyajui, niko darasa la 6 naenda darasa. Nimefika darasani kama kawaida tunachukua madaftari tunaweka chini ya dawati. Sasa wenzangu wengi walikuwa wanabeba mabegi. Sasa akisema tunasoma kitabu. Wakati tunasikiliza hadithi mara unajua utoto mara unataka kujikune, mara umekuwa tunajikuna mguu umegusa lambo. Kumbe ana mimba. Siku moja akaangalia mbe. Nani amegusa mikolokolo yake? Yaani mimi begi langu ndo mikolokolo. Mimi ndo lile begi. Nikakaa kimya. Mara ya pili yani kama vile si nilikuwa natumwa nibomoe hiyo siku. Si ndo nikajikuna nikagusa mkono, yani kidole kiliingia kwenye ule mkono wa lambo. Begi langu likashuka. Sasa kile ndo zikawa nyingi kuliko za mwanzo. Mwalimu alinifuata. Yani kama yuko huko ananisikiliza basi anaikumbuka historia. Alinitemea makohozi usoni. Tokea siku hiyo shule niliichukia. Hakuna siku nilichukia shule kama hiyo siku ambayo mwalimu alinitemea makohozi. Nikarudi nyumbani nikamwambia baba siendi shule, akanambia hapana. Shida ni nini? Nikamwambia mimi naenda na lambo, wenzangu wanaenda na mabegi. Nikanunuliwa zile sports zile zilikuwa na mikanda fulani hivi. Sasa nilivyoenda nayo shule akasema umeshajitutumua babako kwa kununulia. Nikamwambia safari nimepata begi. Kwa hiyo unapotaka kusema kwamba uwiano majumbani pia hata mashuleni, walimu pia wasituianishe, familia tunatoka tofauti. Ukimwona mtoto amekuja na nguo imetoboka, ni afadhali kama una uwezo ukamnunulia. Usimwambie katafute kaptula nzuri. Mwenzako hapo ndo kajitahidi kaja nayo. Ukimwambia katafute na maana hata shuleni aje. Kwa hiyo uwezo tunatofautiana, tusifananishe watoto na watoto wengine. Red flags nyingine ni pale unapokuwa na mtu kwenye mahusiano ya urafiki au mahusiano mengine na kuanza labda mnapokuwa mmekorofishana kidogo na kutofautiana kauli, kukumbushia vitu ambavyo vilishapita. Labda ulimcheat, alikufumania, lakini anakuja kuvizungumzia baada ya miaka 5 minne. Au ulimtukaniaga ndugu zake, anakuja kuvizungumzia leo. Hicho ni kitu kibaya sana. Kwani kinakufanya ujione kama ni mkosaji sana ambaye haustahili kusamehewa.
Ni tatizo sana. Na hapo naweza nikatoa ushauri kidogo. Aidha labda kwenye kukumbushiana, labda asikwambie face to face, labda kana kutumia SMS. Haijalishi, kukumbusha ni kukumbushiana tu. Haijalishi amekutumia message, haijalishi mnaonana uso kwa uso. Kumbuka mko kwenye ugomvi wa leo, umechelewa kurudi. Umeingia saa 1 badala ya saa 12. Alafu anakuambia ugomvi uliopita kwamba wakati unamtukana juzi, si mwaka uliopita ulimtukania mamake. Tayari ameshakutoa kwenye mudi. Wakati unajiandaa kujishusha na kuomba msamaha, alafu mtu anakuingizia zito kuliko. Sidhani kama ni sahihi. Upendo unashuka. Wanasemaga kwamba kwenye maandiko upendo hauhesabu maovu. Upendo unavumilia. Umenielewa? Ili muendelee kuwa na furaha. Yale vile vitu ambavyo unahisi ukivitamka vitamuumiza mwenzio, huna haja kuvitamka. Kama ulinifumania live nikakuomba msamaha na ukakubali kuendelea na mimi, basi tulishamaliza. Tuzungumzie leo. Sasa nikupe story moja hivi. Na rafiki yangu alikuwa amebahatika kufunga ndoa takatifu kabisa. Lakini wakati yuko ndani ya ndoa akawa anamchiti mume wake. Sasa siku moja mwanaume akaja akagundua, akambana. Alivyombana akasema ukweli. Unajua wanawake ukipenda akasema kweli mume wangu nimefanya hivyo, lakini naomba unisamee. Mwanaume kweli akamsamee. Lakini sasa shida inakuja kutokea. Yule mama labda akitoka kazini au ameenda sijui wapi akachelewa kurudi. Mwanaume sasa imekuwa kama fimbo kwake. Ndio umetoka kwa yule jamaa yako. Kwa hiyo yule dada wakati maskini anawaza kwamba aliomba msamaha akasamehewa, kumbe yule baba bado ameweka wapi rohoni. Kwa yule mama inakuwa inamzoofisha mara kwa mara anapokuwa anamtamkia maneno kama yale. Sasa ile hali hata kazini pia inakuwa inamfanya afanye kazi vizuri. Muda wote unamkuta na stress kwa sababu kitendo alichokifanya kibinadamu kiukweli sio kizuri. Uko ndani ya ndoa alafu unachiti, alafu umekiri ukweli kwamba kweli nimechiti. Yaani anahisi kuhukumiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza, kinamsononesha, kinamfanya afanye kazi vizuri, uwezo wa kufikiria pia unapungua, anakuwa anawaza lile neno ambalo mume wake amekuwa akilirudia mara kwa mara. Hizo ndio dalili za red flags katika mahusiano ambazo zimekuwa zikibomoa na kuathiri maisha ya wanadamu. Zipo nyingi. Hizi nilizotaja ni chache, lakini unaweza kupata nyingine tofauti na hizo kulingana na tabia ya mtu, kwa sababu hii ni tabia ya mtu. Kwa hiyo watu wameumbwa tofauti. Mwingine anaweza kawa na hii, mwingine anaweza kawa na ile. Kwa hiyo hizi ni chache tu nimetaja, ila zipo nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo ukibahatika kukutana na hizi ambazo nimekutajia leo, basi ujue uko kwenye mahusiano ambayo sio rafiki sana kwako. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hivi sasa tunahitimisha. Mada yetu kuu ilikuwa red flags katika mahusiano au rafiki. Pia hapa nina swali. Ni athari gani ulizipata baada ya kupuuzia red flags? Ili swali naomba lijibiwe kesho tunapoanza kipindi kijacho. Pia msisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, YouTube na TikTok. Msisahau pia kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Ulikuwa nami mtangazaji wako Nasma Ibrahim na mgeni wetu Judith Agustino. Asanteni. Bye. Bye. This is Mbogi TV. Habari, kazi na sala. This is Mbogi TV. Habari, kazi na sala.